Oggi. Oggi. Carino, non ho Ah, mi metto a cacciare queste tazze. Grazie. Mi scende oggi. Ah, mi scende a po' anche. Carino, che ci. Sante. Sediata, sediatore, immagini. Casi mi ha quella cagella. Casi? Ho giocato una cambia. La tieni? Ma voglio qua sabato. La tieni? Mi sono fico che ho salato. Ah, quelli di consima. Tieni qua sava? Qua sava? Hapa, una delle aggi. Cosa la kini che c'è che ameniletea mambo mengi hapa. Ameniambia tujalipa rent, jitu tamlipa lini. Ujaongea na ye? Ujamaa nilikuwa nimempea siku ya kulipa, nikamwambia vumilie. Tare tano, akashindwa kuvumilia tare tano. Sasa yeye anataka tukue tunalipa tare moja. Alikuja jana kuniitisha pale. Kwanza dela nilibadilisha ni tare moja? Mati. Imagine tulikuwa tumepewa tukiingia kwa hii nyumba, tuliambiwa ni tarehe moja hadi tarehe tano. So naona huyu jamaa jana anaanza kunipigia masimu, ananipigia masimu. Sasa sivumilie tarehe tano ifike na sisi tupate salary ndio tulipe. Ameacha kelele hapa pale ngashindwa shida yake ni nini. Nikamwambia huyu kwa chidi wa kuongea. Huyu jamaa, anataka kumuchorea. Utaona kama tume, sisi ni mabantao. Sasa unda kuchorea gani? Huyo. Hebu nikuoneshe dili hapa jamaa vile tafanya. Atalipa rent yeye. Wacha tu nikae chini sikie unaona vizuri. Ya. Tunakwambia. Jamaa na vile nataka tumchoree. Kama gani sasa unaniambia? Sasa. Okay, pole pole usikie. Sasa huyu jamaa nataka. Si atakuja kusi ameniona nikiingia, najua atakuja kudai saa hii pesa. So vile atakuja, nataka wewe akuje. Nimkaribishe mwambie ingia tu na umkaribishe hapa karibu na wewe. Then akiingia ataanza kumshikashika hivi, aanze kumfungua koti. Alafu na mimi naenda kujificha nikiona amekuja. Nijifiche pale. Ajue hujaingia kwa nyumba. Ajue sijaingia ama ajue mimi sijakuwa area. Sasa bili ukienda huko, sio viatu zako utaficha. Ajue atakuja angalia viatu. Utaficha. Utaficha viatu then. Mtajificha pale, alafu akikuja mimi nikuja na ka video, nishika video aki ukipiga mkiwa pamoja mkishikana hivi. Alafu namwambia kama utaki mambo niweke nje na nipigie serikali. Lazima tukubaliane hapo, kubali mambo nitakwambia. Huyu jamaa anakwambia I swear atalipa hiyo mambo. Ni kuchora kadini. Ni Ivana. Huyu jamaa. Kijeruza. Na mchezo haya anatukesea. Kwa sababu wanakuona kulanga wamepewa nyumba za bure, wanataka kuletea makelele. Ama yeye sana tufanya kama yeye ndio mwenye nyumba anakuja kila saa. Kila saa. Tuko tumeagree kulipa tarehe tano. Sasa yeye anakuja tarehe moja. Na natupeleka peleka mbio. Acha tumchore. Fikiria. Shika tano kwanza. Umefikiria kumzuri sana. Naona hata ni kama hiyo. Naona ni kama huyo hata hapo karibu. Acha mimi nifiche kiatu. Fiche vitu vingi. Acha hapo kwa room. Usimwambie tu kama niko area. Ni sawa. Acha nizifunge. Niziweke hapa. Wewe nanga tu Mungu ajenge. Ujifanye yani kama mimi akikuuliza niko wapi sema ametoka. Najua vile nitacheza. Basi ndio. Alafu jamaa ni kama atalipa mwaka mzima. Hii mwaka lazima tumlipie bwana. Karibu. Akiona vile anakuja kufungua mlango. Ukataka nifungue aje? Niliwaambia kama mwezi lipa rent, unafanya nini? Hapana, acha kelele. Sio ingie ndani tuongee wewe ndani. Hebu kaa kwa nyumba ya 10,000. Ndio. Mwezi ndio kae kwa hiyo. Haina shida, ingia ndani tuongee mimi. Sio ndio ndani tuongee nini? Ndio kila mtu wapelo jiji tujalipa rent na wewe. Ai. Kwani wakijua ingia. Mtu analipanga. Haingia. Kwanza nyinyi ndio usumbua. Haina shida. Mungu atubariki siku moja tutalipa. So ingie ndani. Hiyo siku moja sasa kama imefika na mwezi imepita. Hii siku moja tu tunasamea tu mtu na wewe. Sasa unaweza kubali mimi mwanamke kama mimi nilale nje shwari. Kwa nini wewe una bibi? Siako. Na kama uzuri unaweza kubali bibi yako alale nje juu bwana kajali farani. Wewe ni bibi yangu si yako. Sasa story mingi. So ingie tu hapa ndani tukae chini tuongee. Najua sitaki kuingia. Imagine hata mzee wako akiona nimekuja kulipisha rent na niko kwa nyumba. Bwana muda muingiza tu box. Ai, mimi namjua. Wewe mimi najua mwenye najifunika naye blanket moja na juu. Sio ingie ndani. Sasa wewe unaniingiza cha lazima waje. Hapana. Ni nini unakuwa na uoga uoga? Nini? Unajua hata mara jana kwanga hapa. Na unaniambia niingie.
Video iko hapa, hata kama utoroke sahi uende, video iko kwa simu. Kiateka, utazaniambiaje wewe unakujanga kudai pesa alafu nakuja ku kucheza na bibi yangu hapa wewe. Hii mambo, hebu kuja hapa, polisi linakutoa hapa. Kutoki hapa, polisi linakutoa hapa. Unakuja unagizia kwa barabara tunandai unandai pesa renti. Alafu, umekuja umejua mimi siku ya ya sasa umekuja ku. Nimesikia hiyo mambo yote unasema ati, oye, ati mimi unakupenda, wana nini. Ati mzee wako. Iye mnye dame chikujia pa niambia. Ati mzee wako. Amenuza kwa mzee wako. Sinewa kuna niambia ningeni. Hapana. Mbanga. Mjite mzee wako. Mbanga. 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 Siye ya mesema ati anakupenda. Ata kupenda aje na kuna mzee. Nasema ya kwanza. Wewe ndio mwambia mzee yako? Kaniambia yuko ameshaenda tayari. Tunakujana kila siku. Tunakujana. Mzee hayuko. Siku ya mwezi ni 40. Si hivyo. Kufanya mambo nataka. Si hivyo. Siku ya mwezi ni 40. Yeye amenifanya. Hapana, si mara ya kwanza. Tunakujanga hivyo kwa sababu ana mwenda. Hebu nipigie polisi tu sahihi. Hapana. Hebu nipigie polisi. Nipigie polisi tafadhali. Hakuna cha kuongea. Hakuna cha kuongea wewe kiateka wewe ingie kwa nyumba. Wewe unajua mimi ni nani kwanza naingia kwa nyumba yangu nakuja kufanya mambo. Mambo yenye haistahili hapa wewe. Wewe kiateka. Wewe kiateka wewe. Usipigie polisi. Hata bosi wangu haina mpiga. Hata bosi wangu haina mpiga. Tupiga polisi, hata polisi wangu wake anaweza nifukuza kazi sasa hivi. Unajua na bibi yangu ako na mimba, na unaniambia aje? Okay. Nataka tukubaliane hii maneno hapa. Masi. Ya, tunaweza ongea lakini. Ukoje? Niambie kama. Ukoje tutaongea na wewe? Hebu keti hapa. Keti hapa. Na wewe? Acha hizo mambo, keti hapa. Okay. Sasa hebu nisikize kwanza, nataka hata ona. Polisi sahihi nataka kuipigia kama hatukubaliana hii maneno. Bwana. Unajua sahihi kipigia polisi. Niipigie polisi mwambie nimepata na bibi yangu hapa unajua hii mambo itakuwa hii kesi. Na kuambia milioni ngapi itakotoka hapo. So nataka tukubaliane hapa. Unanisikia? Tafadhali nimekusikia. Kuanzia leo
kama tumekubalia nisipigie polisi. Nataka ili mwaka mzima. Ha? Hii video sitaitoa kama mwaka jaisha. Hii mwaka mzima ishe, wewe ndio nalipa hii rent. Kama si hivyo, napigia tu saisa hii polisi na hii, na 1 million itatoka. 1 million itatoka na kazi yako itaisha. Kama niyo makazi mulipewa ya wanja, teka ya kushinda mnaingia kwa manyumba za wenyewe. Tuwa hata ni kulipewa mwezi moja. Mwezi moja ni kitu gani? Hata sahi ya mwezi hata ninafa kwa kutumia hata basi wenu hapa sahi. Anakuja mwendaga kila saa. Esa wizo mbasipu zinye na kujanga hapa. Sama kusama mwezi moja ituta ya na uyu. Ebusikia na uyu. Mimi nakuambia aje tumekubaliana ama tujakubaliana. Wetu nalipa mwaka mzima miezi 12. Uko ready ama uko ready nipigie polisi? Chagua vitu mbili. Eh? Chagua moja kwa hizo vitu mbili. Hebu nipigie polisi. Naona. Lazima nisikie ndio unatunua. Naona nichezea wewe jamaa, naona ni kama siko serious. Pigia askari. Hebu nipigie serikali sasa hii hapa one. Hapana, nimekubali. Sipige. Umekubali? Eh. Leo tutalipa? Yeah, tutalipa. Twende sasa kwanza wende usaini unipe receipt ya hii mwezi. Yeah, tukana na receipt. Eh. Hii mwezi tuende nipate receipt yake sasa hii. La sivyo, na ripoti kwa boss yako na napigia polisi sasa hii wanakuchukua. Kwanza na boss. Video iko. Video iko. Watakataje evidence? Kini sana. Naomba. Sumpeni.